24 April. Afkama ni nga mwana mwito ndawo. Ndabona ali mino bana zambi. Ndirarira. Na wapi wandipeha? Na wapi wandipeha mwana? Ndikisi mwana ulitsebodi. Tuya kuti jana wapi? Muzi wangu ndagusia 3 months ago. Uya kuti jana wapi? Na wapi wakahomeha kwamba kuti kuhumwa kuti nye kwa mungaga agenka ni ndo tu muambira. Mwe akujitwa so. So mewe ndayo wa. Ndakasi ya mwana angu who is 33 years old. Disabled, she can't go to the toilet. She can't talk. She can't hear. Everything mwa kujitira. So na waki. Please, I'm asking from my fellow women. No maga intuma, ndagomba amu ndi gwashe. Ndapenga. Ama mukai na wapi watu penya. Tuya kutija, kutija na wapi. Unina utu angite, tuya kutija na wapi, tutija kujaigwa. Wakati tumina wani watu jaya. Batu ya ndaura kutituka amu, tukwa kaka gambo, tutepo tuka jaigwe. Kaka amba gariko. Nebo, limemi utu ni hakemu. Awa mba pati wangu maferu na hatemu. Tia uti japona watu wamba uti tuatulangiwe. Kwa tunde la hindi, hindi wamba uti tatuangi vipe. Pesi bantu basuma leo tati, barangi ni kulibaba tisi. Barangu itata bantu wangu jita uti. Ili ita wa hakube jaha. Especially mia, iji ni ito kaswa angana. Ma promises, wana waki mwuma katu chome. Hele uti mwyo ya gama anda mwyo kwa hili uti. Hele utuwa higa. Ama mota. Ama mota. Tuwa higa. Nutio hei, hela uti. Tia kuti jira kuti. Tumane tutane kwenzi hivangwa politics. Ngotu ta hitwa. Tote hapa ngoti we are not politicians please. Hate mufami we are not politicians. Noti hindi no mwe kujina wakari politician mufami yes. Kone ni mwagatu ambira wati wana wapi. Kumbwa uteji. Kamu ya kuchita chita soko ya wamba wala hei. Mwagatu tunde. One yo sign ni mwagatu tunde ya kujitu waso. Njimu yonja. Sotu takara amandesu. Kone nchume ni kubwara wa amandesu. Tio wako wa suramitu. Oro chukwe oro jibe uti. Na wakwi. Imarowe saga batara mkwa. Kati o iku mape mbaji wa gawa. Na kuchitukwe. No bana zambia mutapi mzumura ndumi. Ibulo wako esu. Yes. Kukikila kala na wakwi. Alimi na wakwi nda kuchita emphasize. Mendi yungu kupaira. Ibu mi wako kutu. Taire jinka ina yu. Togopo na kutu. Nari yama singa hingati. Hela lipe. Hela lora wakuro. No bantu no muhite. No mundi hite. Na aguli iba kwa hakupaira. Atu kwa hanyo. Atu kwa hanyo kupaira. Mutu kwa hanyo. Kwa penga. Sata ni wanjira kwa kuliba na waki. Mwambi negera su. Hanyo negeru umji umutu. Sata ni mbea uwaga ni waka. Sata ni kaya. Sata ni wenda ama waki. Wenda ana waki. Amutu lege bana waki. Tati ya ndi ngane ya umu tati ya mi. Orofa ameo tati ya ndi. Sote ya tanda kuchi gatu nifiki. Tanda peace. Amutu lege bana. Kwa gomba. Kwa mwe ya upe ya mwe. Kwa zwasu nungu lege reza uramu wana.